Asante sana. Kwa mara ya kwanza umefika Boise na tukasema kwamba sio mbaya, tulikuwa tuna tunatamani kwamba tupate nafasi ya kukaa pamoja na wewe kwenye Red Pro Media studio zetu. So karibu sana. Nimesha karibia, nashukuru sana. Nimeshapaona, ni pazuri. Kwanza nafurahi sana. Haraka kuhusiana na swala la nani la Boise. Tumejaribu kuzungusha kidogo. Unapoonaje? Ni pazuri. Aha. Napafurahia sana. Njoo tuishi basi hapa. Ah, napenda Bileni sana kuzidi hapa. Napenda Bileni, mtu wa Bileni. Yes. I say. Lakini watu wanakuwa wanakutana na ugumu sana wa kuhama. Watu wengi sana unaweza kufurahi sehemu lakini ukajikuta bado na ugumu sana wa kufikiria kwamba eti labda ndio utapama au ndio paishi. Watu wengi nimekuwa nikiona hivyo. Yeah, ukishazoea fasi. Ukienda nyingine fasi unaonaka ile fasi kwenye ushazoea ndio pazuri kuzidi hapo. Sasa mimi nimeshazoea Bileni, siwezi hama Bileni. Yeah. Na unaona kwamba Bileni ndio kila kitu yani pale. Ah, Bileni ni pazuri, ko simple sana, kuna tulia. Yeah. Hakuna wajambazi, hakuna fujo, hakuna nini, unakuwa simple kabisa, tunatulia na amani. Yes. Tumeanza lakini kwa faida ya watu ambao wanakuangalia labda ndio mara ya kwanza wanakuona. Kwa jina unaitwa nani? Majina naitwa Chibalonza Mwasi ya Kabila. Mwasi ya Kabila. Yes. Tulikuwa tunazungumza mapema kidogo kuhusu swala la Mwasi ya Kabila. Haujafikiria hiyo jina kuibadilisha? Au ndio hivyo Mwasi ya Kabila kabisa. Ni jina yenyewe najulikana sana, jina langu maarufu sana tokea ningali mtoto. Yes. Wote mwata niona tunasema Mwasi ya Kabila huyu. Aha. Hata jina langu Chibalonza baijuake. Ni Mwasi ya Kabila tu. Story yangu mimi na wewe ilianzia kuanzia Wimbi Poro. Ndio nakumbuka story yetu mimi na wewe ilianzia huko. Mhm. Hivi bado unakumbuka kama maeneo ya kule? Nakumbuka sana Wimbi Poro. Yeah. Napajua. Mhm. Na sura yake pana paonaka. Leo watu wanaweza kuona hivi ndio upo Marekani. Una lipi la kuambia watu ambao bado wako na struggle, wanapitia bado changamoto nyingi sana. Wengine wapo ndio hivyo wanatoka Wimbi Poro saizi wanaenda kambini Nyarugusu kwa sababu mimi na wewe tumetokea huko kwa kambini Nyarugusu baada ya mateso ya miaka kadhaa, labda miaka 10 zaidi ya miaka 10 tumekaa pale kambini. Saizi watu wanatuona hivi, kuna kipindi wanahisi kwamba labda sisi tulipata tu tulikuja huko tu yani kama vile ni bahati fulani vile yani. Kuna lipi la kuambia watu ambao nao bado wanapitia ya mateso ambayo sisi tuliyapitia? Unajua kufika Marekani ni mtihani sana. Yeah. Kwa sebe tulukia mapema mbele, sama 2012, 13, kupasa kwanza hiyo kesi, ilikuwa dire sana. Kwa hiyo ukiona mtu anafika huku, tulikuwa ni kushukuru Mungu. Sasa, bala ibarabakia Afrika, barazania ni kufika tu Nyarugusu, unapata kesi, unaikia itazini. Kwa hiyo nakuwa ni kuvumilia, tulisamba vya bongo, tulikula njegere, tulikula mambazi, tukavumilia vya mingi. Na yes. Mungu akatusaidia tukafika Etazini. Kwa hiyo tunaambia wale wengine na bavumilie, bapate kuya wakie kuona raya huko. Mdao ukifika watakuja waone mazuri hapa. Yeah, bakie kuona mazuri. Njoo mimi nikiwaambia kuko hivi hawaitiki. Lakini bakisha fika hapa batajionea wenyewe. So wajionee mabaya yaliopo hapa, maumivu yaliopo hapa, magumu yaliopo hapa au furaha iliopo hapa? Hakuna magumu na hakuna raha. Bakie kuona tu wewe tuko nafanya kazi. Yeah. Hakuna kupumzika, ni kazi kwenda mbele, mabili yenyewe tuko nayo inatuzidia akili. Yeah. Uko naikala kwanza mnyumba peke unafikiria, nitalipa nyumba nini, moto, nitakula nini? Na bakie bavumilie. Na wewe upambane na maisha. Yeah, saizi hali Marekani kidogo mambo yanazidi kuwa magumu, vitu vinazidi kupanda bei nini.
Yali kwenu kule Texas mnapambanaje nayo? Bado mnakaa makazi pia hapo ya kutosha au saizi nao pia makazi inazidi kushuka kama vile sehemu zingine? Makazi tuseme Etazini mzima. Tokia yeah. President aliingia huyo nani? Biden. Makazi ishakuwa dire kupata, uchumi kashuka. Maana yake wa kila mweko na kazi yake. Azingatie kazi yake. Yeah. Juu kazi ishakuwa dire sana. Ukitoka mkazi, ujue Kiingereza usipokijua, kupata kazi kuna kuwa dire. Hata kwa tu Texas, ukitoka mkazi, utekala kunyumba tu. Yeah. Kazi ishakuwa dire sana. Yeah. Naomba wa ndugu zangu yuko kazini, wazingatie makazi yao. Yeah. Saizi bana tumekutana, lakini kuna vitu ambavyo kidogo vina trend na ningependa kidogo tuvigusie. Mauaji ya vijana yanazidi kuongezeka Marekani. Watu wanahusisha uchawi nini? Kuna watu ambao wanaamini ni uchawi na kuna watu wengine ambao wanaona tu kama ni hali za kawaida kutokana na kwamba vifo vinakuaga kila wakati. Wewe ukiuliza hii swali, unaona nini kinachoendelea hapa? Ni mauaji kweli ya kawaida au kuna mikono ya watu, na kama mikono ya watu, na lipi la kuambia watu? Tunazungumzia kesho kuna mazishi ya yule mwanamuziki yule mwimbo kwa yule. Namjua. Yatakayo kuwepo. By the way, kwa wale ambao wanaangalia video hii, video imeshikwa imeshikwa usiku wa saa 5:07 Friday, siku ya 5 16:00, na 17:00 ndo atazikwa. Kwa hiyo kama mtakuja kuiona baadaye video kwa labda tarehe zimeshapita, ila sisi tulirekodi kabla huyu mtu hajazikwa. Twende sasa kwenye pointi. Nini la kuongea kuhusiana na mambo kama haya? Yeah, unajua kukufa nyeko na kufa bagaro, so ni huzuni sana. Yeah. Bifo vya mingi biko mikono ya watu. Biko nazingizia, aseme pombe, bugonjwa. Kuna wengine hawagonjwi. Nikisikia kitu sasa hivi nakufa. Yeah. Inafuatana na mafamilia. Misi mbembe, niko mushi sampu, saba wana mama. Bana juwana hewe kuwebo kisi biko na uwana mafamilia yabo. Ba mingi biko na uwawa kuhusu mafamilia yabo. Yeah. Sio mabugonjwa. Uko nakuta wa jene, wa garsunjo biko nakufa kufa tu. Sasa hiyo kitu umuwa yiko atupatia uzuni sana. Naam. Sami umuwa niko nakwazika sana kuona wa garsunjo biko nakufa sana. Sifurahi kabisa. Kwa hiyo hiyo vitendo biko nafanya hivyo babiache. I say, unafikiria kwa sisi kupaza sauti tawasaidia warekebishe au? Ah, sijui. Kwa maana tulikuwa tukiona sana hivi vitu vikitokea sana kamini ya Rugusu, uchawi ulikuwa unazidi. Lakini kadri jinsi watu wanazidi kuja huko nako pia tunaanza kuhisi matukio kama hayo pia yanaanza kutokea na huko pia. Yeah, si unajua mchawi achaki mchawi yake. Yeah. Biko na poste vitu mabuchawi biko na poste. Mhm. Pala ko poste vitu vya maana biko leta mabulozi ndio biko naika na leta. Unakuta naleta muzigo na sasa ni muzigo ya maana kumbe ni vulozi. Sasa mimi siwezi sema mlozi ni fulani huu ni fulani mimi sivajui. Mufamilia yetu mko kibalozi. Mhm. Zaidi kabila babembe ishachosha hata Marekani ishawachosha. Unamwamini Mungu? Namwamini Mungu. Na Mungu ndio anazidi kunilinda. Unamwamini katika dini gani au imani yako ni imani gani? Mimi niko Mwanglikani. Anglikana. Mhm. Okay. Wasanii wa nyimbo za injili ambao wao wanafurahia, wawili au watatu au mmoja? Oyo Stefania nilikuwa namfurahia sana kuimba yake. Stefania ambaye amekufa. Ndio. Mhm. Huyu kaka nilikuwa nampenda sana kuimba yake, alikuwa mtoto mtulivu. Na nilikuwa namfurahia kuimba yake sana. Sasa alikuwa anazoea kuimba na huyu dada. Manake, huyo dada ni tonani yule alikuwa anaimba naye. Uma alikuwa anaimba naye. Nani? Yeah. Ah. Nasaulika jina yake hapa, najua ishaolewa. Hata ule dada nani nilikuwa nampenda. Kuko na mwingine kijana ambaye nimbaka naye, mwingine rafiki yake hivi. Yeah. Nimbamba hivi. Mhm. Yeah, ule nani nampenda sana nimbaka.
Mama ni mazito. Nimesikia ameacha mke na watoto. Na watoto wawili. Labda tumtakie pole. Tumtakie pole. Mungu ampokee. Mwenye alimuua. Kama alikufa kwa mapenzi ya Mungu, kama aliuawa, Mungu pekee anajua vyake. Sisi wote ni wapita njia. By the way, tumalize haraka haraka kwa sababu ya muda. Mkuja boy si kwa ajili ya sherehe ya mdogo wako ambaye ndio hivyo anaenda kuvuta jiko. Ndio. Mmejipangaje kutokana na hilo swala? Kaka yangu anaoa. Yes. Mamina. Anafaa mariage. Anafika hapa juu ya mariage ya kaka yangu na tunajiandaa vizuri sana. Yes. Sie barega. Tunaoa. Tunajiandaa kweli. Naam. Tunakaribisha watu wakaribie usherehe. Mimi na imani itakuwa ni siku nzuri yenye kupendeza kwa sababu ndio hivyo Malinga. Malinga tena. Hiyo itakuwa madogo hii. Tutaserevuka kabisa. Kila muziki tutacheza. Yeah. Leo shapata wako mwanangu naondoka leo.